kiongozi anatembea kwa sehemu fulani na mvua inaonekana, hiyo ni ishara ya baraka. Si namna hiyo? Mimi nataka tu niseme na waomba na wasihi watu wa Vihiga, watu wa Western Province wote, tuunge Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto mkono. Kwa hii wiki nzima serikali yote ya Kenya imekuwa hapa. Amekaa hapa na hata leo kwa historia ya Kenya ameweka kikao cha cabinet hapa Isheiwe Kakamega. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba ana imani na sehemu hii na anaweza leta serikali waamue mambo yao wakiwa hapa. Jambo la pili, mimi nataka nipongeze viongozi wa hapa. Otichilo, hata Power So ambaye ni engineer wa barabara. Mimi nataka niseme wamefanya vizuri kujitokeza kuwa na rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunasema kwamba ukisusia na lako halipo. Ukisusia na lako halipo. Mboko Milemba yuko hapa. Powerhouse yuko hapa. Governor yuko hapa. MCAs wako hapa. Mimi nataka niwaambie serikali ni ya William Samoei Ruto na tukishirikiana tutakuwa na maendeleo mengi ambayo itakuja hapa. Tafadhali wale ambao wanajaribu kusema tujaribu njia nyingine, mimi nataka niwaambie wakati umefika. Si ni huyu rais? Si ndio huyu? Asanteni sana. Sasa tupeane kwa ndugu yangu Weta.